pesa unatafuta, like ukipata. Satellite, amjambo. Amjambo tena. Asanteni kwa kutupatia masaa yenu mtusikize. Nitaanza na kuintroduce MCA wa wodi hii wa NARC Kenya, Victor Maina. Nafikiria ndugu yangu Wawero alimsahau sababu alikuwa bali kidogo. Sasa nikiendelea, tuko hapa kuomba kura zenu. Ndivyo wiki tatu zikipita, serikali ya Kenya iwe ni ya azimio la umoja. Hapa mnakaa makabila mengi. Azimio ni ya kuunganisha kila Mkenya, tuwahudumie bila kujali misingi ya kikabila, bila kujali hali yenu ya kiuchumi. Na mimi najua wakati huu Wakenya wako na shida. Gharama ya maisha iko juu sana. Bei ya unga iko juu sana. Mimi nawaomba kwa wakati huu kinara wangu Raila Amolo Odinga hawezi akatoa amri. Anangojea hiyo kura yako, tumweke kwa kiti aweze kutoa amri ila itateremusha bei ya chakula na gharama ya maisha. Tumekubaliana. Mimi nawaomba tusigawanywe kura. Iko wengi wamekuja kuambia maneno matamu, lakini ni maneno tupu, ni ahadi ambazo hazitaweza kutimika. Ndivyo tuweze kutimiza ahadi zetu, lazima tulinde rasio mali ya Kenya. Kama pesa yetu yote itaporwa kuwekwa mifuko ya wachache, wajigambe ni matajiri na wanje wakimpatia pesa kidogo, ni kusema tutaendelea na maisha gumu. Ndivyo tuteremushe bei ya unga, tunahitaji pesa. Ndivyo tuwapatie matibabu, tunahitaji nini? Lazima tuhifadhi rasilimali kwa njia ya ukweli, ndivyo mpate ile mnatafuta. Nawauliza, mutapiga kura ya kubadilisha maisha yenu? Baba ndiye atamwambia kikapu yake iko na nini, lakini najua iko ajira kwa vijana. Vijana mpo? Mpo? Mukiniona muone madhe. Na mahali iko madhe, shida ya vijana haiwezi ikasahaulika. Sisi tunajua mko na shida za ajira na mambo ingine mengi. Nitamuahidi nitakuwa karibu nanyi kama madhe wenu. Munieleze maneno na ingine mueleze baba. Na tukichukua hizo fikra zenu na zetu, yote yawezekana. Sasa nikimwambia azimio tuseme inawezekana. Azimio! Ajira kwa vijana inawezekana. Maisha bora, bei poa ya chakula, haki kwa kila Mkenya inawezekana. Bila